Hiyo ndio taarifa utekelezaji wa mradi huu. Bado tuna suasua kwa sababu wananchi bado hawajapatiwa maji. Kwa hiyo nakukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kuna maagizo, maelekezo, tuko tayari kuyapokea kwa ajili ya utekelezaji. Karibu sana. Chelewesha alafu mnaahidi nini tena? Maana mlituahidi hapo mwezi wa 7 Mheshimiwa Diwani umetukumbusha. Ni kweli. Sio mkuu wa mkoa, ni kweli tuliahidi tungetekeleza kwa kulingana mkataba mwezi wa 9, lakini tulipata changamoto kama nilivyokuwa nimeeleza. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya kifedha. Hizi fedha ni fedha za P4R. Mara nyingi tunazipata baada ya kuvuna kwenye P4R, zinakuja zote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu fedha ilikuwepo, kwa tulijua tutatekeleza kwa wakati. Kwa changamoto tuliyopata sisi kwamba fedha kutoka Ruwasa kuja kwetu ndio kulikuwa na changamoto. Hatukuipata kwa wakati. Na tumeipata wiki iliyopita ndio tumeingizwa fedha hiyo kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo ikawa ni changamoto hiyo ya kutekeleza. Na kwa kweli nyinyi mnacholetea huku ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa matenki. Ndio. Na kumlipa fundi. Ndio. Alafu mabomba yananunuliwa makao makuu. Ndio, ndio. Kwa hizi structure hizi zinaweza zikajengwa zikaanza kusubiria mabomba. Ndio. Kwa hiyo hela mnayo ya kujenga sasa. Hela ya kujenga baada ya kuingiziwa tunayo sasa hivi. Na hata ya kujenga kwa Mheshimiwa Diwani kule makao makuu ya kata. Labda ni respondi hilo ni kwamba katika ujenzi wa mradi huu tulikuwa na awamu mbili. First awamu ya kwanza ilikuwa ni kujenga tenki hili, na kule tuli kwa sababu kule tuna tenki moja lipo. Tukasema kwamba yani ilikuwa ni kwamba tunajenga hili alafu kule tunaingiza maji kwenye mtandao. Wananchi wanapata huduma, ndio tunaendelea kujenga tenki la Busolwa. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tulikuwa tunajenga tenki moja kwenye kijiji cha Ifugandi, alafu mwaka 24 25 tunajenga tenki kwa kijiji cha Busolwa, ambapo muda huo wanaendelea kupata huduma kwa sababu tutakuwa maji yako kwenye mtandao tayari na tenki lipo. Sasa waje Mheshimiwa Diwani anasema mlipeleka pia mifuko kule kwa ajili ya ujenzi wa tenki, ilikuwa ya kazi gani na imepelekwa wapi? Na simenti ilishuka kwa kugawiwa, Busolwa iliweka kama 210 na mingine ikaja Ifugandi hapa kama 160, na jumla ilikuwa mifuko 375. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anavyozungumza hivi, simenti ya ujenzi wa tenki la Busolwa sasa hivi hakuna mfuko hata mmoja. Na kwa Ifugandi hapa kuna mifuko 39. Sasa nashindwa kufahamu kwamba hilo tenki sijui litajengwa tena kwa budget ya simenti ipi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda ni respondi, baada ya kutaka utekelezaji wa tenki hili tuliomba kwa ajili ya kuhifadhi mifuko hiyo, kwa sababu hapa Ifugandi tusingeweza kuweka mifuko yote, ilikuwa ni mingi. Kwa tukaomba hapa Ifugandi kwenye kwa mtendaji, wengine tukaweka kijiji cha Busolwa kwa ajili ya kutunza zile, lakini yote ilikuwa inakuja hapa. Ilikuwa inakuja hapa. Na kwa hiyo budget ya 2024-2025 ndio inayotengenezwa kwa ajili ya ujenzi wa tenki la kule. Alafu sasa kitu kingine labda niseme hapa, tulikuwa na tunajenga matenki matatu mwanzoni hapa Bululu na Busolwa. Lakini Bululu kwa kulingana na kipindi kile kulikuwa na population kubwa kulingana na migodi. Lakini baada ya kuja kukiwalisia sasa tukaona kwa pale Bululu kiangalia ni hakuna haja kuapa tenki. Kwa hiyo tukasema sasa baada ya yale matili ambayo tungejenga Bururu kwa sasa hivi tumeyakolekti pamoja, tutajenga Busolwa. Kwa hiyo sio tena 20 ngapi. Kwa hiyo tutaijenga kwa kipindi hiki kwa sababu matili yale yapo. Kwa hiyo ndo mkakati uliopo. Lakini mwanzo ilikuwa ni 24-25. Watu wameondoka, watu wamefanyaje? Watu kwa kweli pale Bururu yani watu wameondoka. Yani ila maji yatapatikana. Maji yatapatikana. Sawa. Yatapatikana sina shida. Mheshimiwa Diwani, nadhani umepata maelezo. Labda kuna mwananchi mwingine au mwenyekiti wa kijiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye taarifa nimesikia kwamba Ifugandi tayari wameshaweza kufunga mabomba. Lakini hivi karibuni tu majuzi kuna mwananchi wangu wamechimba, kuna baadhi ya mtalo umeingia kwenye njia za nani za kupitia wananchi, lakini mabomba hayajawekwamo. Hayo sasa sijajua ni lini sasa hayo mabomba yatawekwa kwenye sehemu ambazo bado hawajafikia na njia za kupitia watu. Na kingine wamesema kwamba tayari wameshaanza kuunganisha. Mimi juzi tu nimefika kwenye majumba yangu, bomba ziko nje hivi hazijaunganishwa, na msimu huu watu wameanza kupanda. Kwa hiyo sasa itakuwaje wakati wa kupanda? Asante sana kwa mkuu. Meneja, kwamba tumekuwa kumaanisha kwamba tumelaza bomba zote, ila kwenye maunganisho hatuwezi kufanya maunganisho kwa sababu tuna mwisho wa siku tutafanya flashing. Kwa hiyo tunaacha zile maeneo wazi zile bomba, kwamba tunakapomaliza
tunafanya flushing, maji yakitoka ndo tunafanya maunganisho kwenye maeneo yote ambayo mabomba yako wazi. Lakini kwa eneo ambalo analisema kwamba hatujalaza bomba, ni kweli kuna bomba ile rising main, kuna baadhi ya bomba zilikuwa zina ah, lini maji yanatoka Ifugandi hapo? Okay, sio mkuu wa mkoa, zinazo hela relative tumepata nazo. Ndio, kwa hiyo hakuna kisingizio kingine. Ndio, mabomba unayo, mabomba tunayo kwa na hela unayo. Ndio, ya kupeleka Ifugandi. Ndio, lini maji yatatoka Ifugandi? Sio mkuu wa mkoa, kwa baada ya kwa tumepata pesa kwa sisi tu, na tumeweka tume extend mkataba wetu na mafundi hadi tarehe 30 mwezi wa 12 ambapo tutakuwa tumemaliza kazi zote zilizobaki kwa sehemu hii ya Ifugandi, kipande cha Ifugandi kwenda huko na huku. Huko sasa ndio maana nilisema, kwa hiyo nikifanya ziara kwenye tarehe 20 ya Desemba nitakuta kuna maji yanatoka. Kwa mkuu mkoa nimesema tarehe 30 Desemba ndio tutakuwa tumekamilisha shughuli zote. Sasa si unaweza ukawa umeshaanza maji kutoka kwenye vituo? Nadhani hata tunaposema ya DC tarehe 17 upite. Mimi nitakuja baada ya Christmas. Sawa eh? Sawa. Nataka watu wale sikukuu mwaka mpya na maji yanatoka kwenye makazi yao. Tumeelewana eh? Ya, kwa hiyo tusifanye extension nyingine, na mkiweza mmalize kwa wakati, yani kabla hata ya Desemba, kwa sababu hii ni extension mpya. Tukubaliana? Sawa, mkiwa. Hai.